Wagwan Wadao. This is the 97's podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana uneza Twitter 3 menami. Ushawai date dema napiga wanaite. Alafu nasikiza mama piano. Ba, sana umade muda ndia matatu. Wagwan Wadao. Wagwan. Kwa nyuma vitu ni mingi. Na mbona tunafanya katu kazi na wanaume hivi? Atuwezi change to jam tu. Tuseme? Tutafute madem. Women empowerment. Women power. Power. Women power. Whatever men can do, women, we have already done it. Mama oye. Oye. Mama oye. Oye. Wanaume. Ni bure. Me as long as wezi nyora kwa umesimamu uniambi kitu. Eh. Hey. Tuende urinal tuone. Mwenye hata heka inje. Wanasimama kujaona. Urinal. Kusimama unaweza simama kwa bungu. E bungu inachu. Bungu zani? Bush. Eh. Hey. Na wewe kwa unakwanga wapi? Huyu Luanda kwani pia watu wanaongea kama hapo. Muulize ende huyo. Simsema gamini wa Nax nikakufana Nax yangu. Nax lakini si bezi ya kufia. Kufia bezi ngi. Kusema hivyo tuangu waponda. Jo hata huu kusema na confidence. Unajua kuna ile una on mta yako. Shesikia msia melia mini wa 43. Kushout si kuon. Confidence is not shouting. Unasema tu pole pole. Ujama mejamu la menete hizi vitu na nekakata. Ati mgeni mimi naanda. We unakata. Lakini, ngoja. Nomba nafasi. Kwa hivyo nataka di nini? Nomba nafasi. Ngoja buwana tukushike. Hey! Nikisema Eldoret, unasema City Eldoret. Siri. Hatuna muda. Acha nionge. As in kama mgeni, show your intentions mapema. Kweli? Unaona? Mimi ni mwanaume. Trevor umeingia kwangu. Nimechangamka tu. Yaani jamaa anatukumbusha ni mwanaume. Eh, hey, nataka mkumbuke. Si normal kupata mwanaume amechangamka changamka huko jikoni na yesi chef. Changamko umepata nimekachili nikakuona. Hey. Hey. Adi nilikuwa nacheza game hapo nikaacha. Nilikuwa na watch series yangu. Umetoka tao. Nikaingia jikoni ukasikia tu pungulu pungulu. Usemi kitu. Hata unajua na hii pungulu ni ya nani jamani? Siwezi kuwa najipikia mipeni. Ningekuwa ni nyani. But mimi najuaje kitu unafanya jikoni. Usifanye upuzi wewe. Wewe si mtoto. Kuna nyumba ni yako. Maybe mimi najuaje. Kwanza ni bed sitter. Unaona venye nageuka tu kiuno kiuno kiuno. Tunaongelea bed sitter tena si wewe sasa basi. Ah, wewe unajaribu kujitetea juma nifanyisha upuzi. Ni hadi nimepika ati sijisiki. Uliniuliza? Bwana sikukuuliza. As in mgeni umeingia. Naonyesha tu kata si as the host. I know my rights. Ukiulizwa ati oh you ask and I felt shy. Nani alisema hivyo? Ni uliniuliza ni wewe bwana hata kudanganyisha wageni bwana. Cheki, unajua nyinyi mnaeka effort mnaenda mnapika nini? Ujauliza mgeni. Mgeni huko upike liver skulangi liver. Ona mgeni kawe na kujua bwana. Trevor nikaenda niweke hizi vitu kwa noodles, unajua noodles za nini? Wacha nilete tufinye, tukule mlo mla. Uliniuliza. Lakini Trevor mtu kama wewe hata sikuulizi. Trevor unaweza kula kitu kingine. Unakanga tu mtu wako njaa. Wewe ni mtu yani appetite yako iko broad, yani appetite yako inaweza fit anything in. Ni ile ni wale watu wenye akikutembelea kama family member, mkose breakfast, anapiga simu ushago. Aki wananiteza sije kula siku tatu. Mimi ngo nikikaa hapo. Usijua kuna madharau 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 anajakula breakfast peke yake lakini analiona mtesa huko na kufa mnitwenda lakini tunasahau ile aspect fulani yenye tulikuwa nasemaga mgeni njoo mwenyeji apone. Eh, mgeni anakuja tu anakauka na wewe hapo sitting room. Alifika huko hivyo kama saa 6 mchana. Ametulia tu mpaka jioni huko hivyo 5 6 inagonga huko hivyo akotuna wewe anakuwa tu na story. Lakini mgeni unafaa unotice red flags kama mgeni. As in ukiona tumepiga ka 2 hours hata sichangamki juice. Jua ni hii nyumba ni mbaya. Ni nyumba iko mbaya. Anza kupiga plans zingine. Wewe ni mchoyo. Bwana fridge hakuna kitu bwana. Ile ni kabati. Mimi saki fridge. Aki Trevor nimekopa. Inaweza patikana hata nje kwa duka. Trevor nimekopa hii mta sina kitu. Hata ukiniona nimekaa kwa nyumba si eti nataka mimi mtu wa sherehe. Kuna ni mchoyo. Trevor aki jamani. Mgeni ni mlesi unachangamka. Najua hiyo part lakini aki leo ni mbaya. Sasa hivi unaongea kwa wageni wanakujaga na hawana shit. Ukikuja hey. Mgeni anafaa kikuja. Sasa ni kuja na nini kwako? Akikuja at least hata tu apate kazi atume tu kwanza kwa duka tu. Hebu endea uncle. Ah weka unataka kuomba omba tu. Usianze kujifanya tu mgeni. Wewe uko tu mbaya. Tume kauka tu daily. Utandunga macho kwa mgeni baga. Mgeni ana macho basi. Fuck yeah.
But unakumbuka wale wageni wako nakuja kwenye mkeo wadogo, at least unatumwa shop, unapata. Bwana, times have changed. Unatuma kitu ya maana. Siku hizi bana mgeni amtambui. Mgeni kwanza usini surprise. Sema unakuja. Siku hizi wanapanga tu maji. Siku hizi hakunanga masaa za ati mgeni njoo mwenyeji nini. Unajua umejileta hapa. Ati una time news ya 7. Nijua lianza hiyo. Unakunywa maji hadi 7. Unaenda home unakojoa kojoa. Ndakuwa na maji. Unataka ngine. Naleta baridi. Sasa ngine naika ice cube, sasa ngine naleta warm. Ice cubes didi. Shamaliza. Ndakuwa na maji usinjaribu ati mgeni. Lakini siku hizi ni kubaya. Na story. Unajua kitambo ilikuwa ngaa hadi kama una dishi kwako ukiona mtoto mgeni wa jirani hapo nje unamuita unamwambia karibu kidogo achape. Ama kama mama fua kwa hapo nje anafua. Na mnakula ndani, mnamuita kidogo akule. Unajua tulikuwa kwa umse, tunakula na mamafua kwa inje. Manze alikuwa tu anafua tu, na hata haiko inauma Trevor. Haiko inauma Trevor na nilikuwa. Trevor, kwani ilikuwa Trevor? Eh? Inafanywa na nani? Mimi na mamafua wangu tunakuanga na agreement. Unajua saa zingine, tunajifanyanga. Sinaona Aisiko alikataa kudinya mamafua, sinaona ndiyo ya naitikia? Hata kulishika. Jukeva asha enda. Saya naitikia, alajukeva alisha enda. Unamsikia mama fua jadinyo. Unajua ulikuwa unalengoma mama fua unajifanya tu hujaimuona. Prince Keva alionyesha intentions. Nikasema let me pull back. Kunaweza kuwa na something. Imagine tunakula liver bro. Nani anyemananga liver? Done. Eh, correct. Manze tulichapa tu liver clean. Hadi kalala. Nani anipigia? Usikia hata tumechapa hii liver hadi kadozi hivi bro. Mama fua kwa tu nje. Anafua tu man. Alafu sasa ndio jamaa time analeta ugali akakumbuka viatu fulani zii kwa chini ya kitanda. Sasa ndiye akaongeza. Hebu hizi. Lakini Monty kuna agreement. Una get? Mimi na mama fua wangu relationship yetu ni ya yeye ni wa kufanya usafi, mimi ni tajiri wake. Tusiconfuse hapa katikati tujani sisi ni marafiki. Okay. So mimi nikapika tu clean. Ikiweza baki bahati yako mzuri mama Sifua. Hata inabaki ingi anaachia paka. Si unasikia anga kicomplain kila siku. Anasema ushesema mara mingi lakini. Lakini mama Fua wangu anafaa kuja hapa siku moja testify. Ateseki jamani. Huyu mama acha tu mamkate. Lakini mkate tumekula poke. Onti. Amepika poke alafu atimkate. Jua kulangi mkate anabai mkate alafu anaachati hapo. Ikiharibika ni anapeana. Monty, unaona mimi? Sikiza tu kidogo. Sijitetea tu. Ngoja. Sijitetea. Sikiza tu kidogo. Alafu zimeharibika. Aida. Ngoja. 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 Bado. Hadi anamwekstenia hizi huko hivi. Hizi za kafo. Uyu. Munti. Acha nikwambie. Sikatai. Unaona venye huyu jamaa anaongea. Nyamaza. Ukatai nini? Naongea na Munti. Okay, muulize basi. Ukatai nini? Sikatai vitu jamaa anasema. Ukatai unanyimaga mama fua chakula. Mama fua nakulanga. Aki msifanye hivyo. Msifanye hivyo jamani. Mama fua ako sawa. Aki mimi kitambo nilinyimwanga chakula. Siwezi ona mtu akiwa njana nisifili kwa baba. Unaona nilikuwa kwako bwana. Unajifanyaga sana baba. Uko na rungu. Hapana. Mama alifua tu kwa jua tu rooftop tu manzee. Mama fua before anze kufua ana dishingi. Wapi tulikuwa na yeye kwanza asubuhi? Sisi ai namlipia hapo chini kuna bezi ya kudishi. Wewe uko tu na roho mbaya. So unadhani inafaa kupatia to your friends. Kuna siku nilipata bezi unasema na alikuwa anasema ameshindwa kulipa bill. Nikamlipia chapo mbili. Nakumbuka hiyo siku. Sikuwa na yeye. Hey. Hey. Marafiki zako kwanza kuua tu yani na ufe. Ukweli sana kuua siku hizi ukweli na uua. Lakini acha sikia Monty ni kushow. Huyu jamaa ni very toxic. Monty mimi na kushow. Ala dedi. Monty mimi na kushow. Ameshikwa. We found you guilty. Ujamaa unaona hii time yote anaongea hivi hizi vitu zote. Ujamaa kuna katabi kingine kabaya. Ujamaa ushei notice. Tukikuja hapa kwa podcast ndio. Ni rahisi kupiga story ya kwangu na get. Tulikuwa kwangu, tukapika, tukakula. Oh mama fua alikuwa hivi. Okay. Tushaipiga story ya ujamaa na kwake na venye kitu yote inafanyika kwake. Niambie kama ushaifika kwa ujamaa kwa nyumba. Kusema kweli atujaibu. Mbele ya hii mahakama, nataka kuambia hii mahakama. Ushaifika kwa Trevor ndani. Trevor anambia tunaishi pale. Anambia, atukipita hii building, nyuma, kaunti ya kwanza ya pili. Hiyo mirema yote hiyo, Trevor kuna nyumba ngapi?
Sijui hata moja. Nyamaza. Nyamaza. Yeye mirema yote, mirema yote tena kwa nyumba ngapi? Mbili. Sijui hata moja hivi. Sijaiona. Anatuambia tumngoje tu place fulani tu nakuja nakuja. Anatokea tu kwa vichaka tu. Hapana. Wishi maisha mzuri. Alafu analia tu ati mta yote ni yako. Mta yote si yako wewe. Mirema is my home, my city. Unaona kila mahali, unaona kila mahali. Huu jamaa, huu ni umbwa koko huu. Kwani umenitoa wapi? Wewe ni mkubali ni umbwa koko. Mimi nakwambia Monty ni umbwa koko hii. Hii ni umbwa koko. Hii usiposhika saa hii itakuma hata wewe. Utanidunga macho. Eri kwe umbwa kipofu, umeharibika. Tumechoka. Tumechoka. Mama Trevor Rudy. Huyu ameharibika. Tumemwongelesha. Mama angu alichoka. Alinipeleka kanisa. Sasa mimi niachie to the gospel. Wewe tu kwa story yako vizuri sana. Unakoka mjanja sana lakini nimekushika. Story yako ilikuwa kunyima. Lakini ulinyima. Let the bygones be the bygones. Nini wewe mbaba? Let's call a spade. Hivi ndo una mtoto, ushachapa mtoto tena. Jana nilikuambia ulimchapa bwana. Changi hizo. Mkoro kwanza akishakuchapa hizo time kwa mashughuli shughuli. Alafu unaosha vyombo unaangusha kwa kikombe. Ndio maana unakuwa na balast. As in sasa unakuwa na balast na kwa kikombe. Kuna siku naingia tu kwa nyumba hivi tu. Nikiwa tu naishi tu kwetu. Babanga ananiketu ati ulikuwa dhani sita kushika. Sasa dad, okay, nikuze dad. Sasa ilikuwa niende hapi sasa dad. Joba, nilikuwa tu nulitua hapa. Nakimbia na nilikuwa nadhani ya zine. Monty, nadhani ni kusema nini? Mina agree na wewe. Kuna zile tabia zenye, as in, kama mzazi, tungepua tu chance, ushike tu mzazi, umulize. Hii nini unafanya wewe kama mzazi? Tukulize tu, hii ni tabia gani unafanya? Jumika bibi ya Daudi kuna vitu ningemuuliza. Eh hey, bibi ya David hakuna mlinzanitishia tu alafu niambi usirudi hapa sasa unasema nini kuja hapa wali nizani ende wapi wewe kuja hapa sasa unajaribu kusema nini niambia wewe enda na usirudi hapa nani alikukuza mam jamani sio ulisema jamani nenda usirudi hapa mbona nisirudi kwani mama yangu ni nani hey. Baba yangu ni mbona nisirudi jeu kitu akwambia wazazi kweli mimi kwanza mama yangu alikuwa ananibosa na kitu moja kuna pika tu chapo vizuri ana count tu mpaka 72 chapati chapo 72 na pika chapo 72 mama yako ni mkoloni ngoja ngoja kidogo mama yako ngoja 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 hii tunataka kujua sasa hii Trevor hii research acha nipige check Trevor ona check ona ni hapa guza hapa ni kushow chapo 72 ngoja Ulipana nguvu ya ngano unataka kuniua. Tulia. Check. Hii ni mfuko moja ya unga. Mfuko moja ya unga na pikachu chapa 72 pia. Si tulia, si nataka kujua. Nifanya research. Tuzie ni hesabu tu ya kupigana. Ngoja, sipigi hesabu haraka. Nataka kujua. Mimi nishaiona hiyo tabia yenye chapati mnaweza salimia mtu hiyo side nyingine, hiyo chapati pepeo. Bro, chapati tu za nyumbani tu chapati. Chapati hata kama ni hiyo pepeo, 72 bado ni mingi bro. Kwani mlikuwa ngapi? Tulikuwa kama 6. 72 mnafanyia? Mamangu sasa. So kila mtu anakula chapo ile. Hii nyumba ni halafi. Hii nyumba ni afisi. Ngoja. Chapo 72. 72 divided by 6. Fanya haraka. Wewe ndio ulifanya accounting. 12. Ni 12. So namaanisha mtu mmoja per head chapati 12. Sasa tunaona. No, nilikuwa nakulaga kidogo hizo chapati. Ninafaa kula 12 kwa hivi. Ndio kama kwa 72 zangu ni 12. Ai. Hey baba uko ni mlafi. Tulia. Ulikuwa kula ngapi? Kama. Ulikuwa kula? Amenumiza macho. Nikuwa kula kama 3 hivi. So 3. Okay. So uko na masisi. Swendo boy solo kwenyu. Hey, in first born. Boy solo. Ndakujua mademu wako na nguvu. Wewe ndio boy solo. So jamaa kwa chapati 72. Pa head wanafaa kule 12. To assume, baba yake ndo mwenye nyumba. So ya atachukua. Ndo analipa hii nyumba. Ndo aliba hii unga. Achukue mbili mbili za kila kitu. So watu hiyo kule 10. Monty alikuwa nakula ngapi? 3. So hizi 7. Hizi 7 zilikuwa zikuweza hapo. Nani anachukua hizi 7? Upia ni ngombe gani? Hautatoroka. Haya, nimerudi. Unaenda, tunakuona kuja. So hizo 7. Shika huyo. Mama yako alikuwa anagawana na sista zako? Aba uta budama ama, tuwezi saba. Mama yako alikuwa anatabia fulani. Tukipika tu chapati hivi kwanza. Juu mama yangu alikuwa mara mingi kwa itamse wa kutupikia chapu. Mama yako? Okay. So, wea alikuwa anapewa zake mbili za kuenda. Anapewa kama... Za pan. Kama 5 hivi. Za rogeo. Yanu muna spoilo boy.
Ni mama. Ulio mama. Okay. Tano nini? Hati juu umefika cha wendo ucheze huko. Wewe ni mchoyo. Unafa unampatia 70 bobo enda akitembea kule gumu. 72 minus 5, 67. Hey. Ama? Hesabu kidogo sasa unataka makofi. Hadi ananifanyia ama. Sasa hadi. Sasa ama ni 67 mamangu. Anahesabu tu vizuri tu chapati 67. Then. Anaficha tu mahali tu kwa nyuma penye hatutapata. But chapati 67 wewe utaficha. Sisi sasa unaficha wapi jamani? Na mtoto kama huyu, na mtoto kama huyu. Unajua kwa nini 67 ni jamani? Ukichukua moja ni ngumu ni notice. Kama ni tano ndakuja. Ni ngumu moja ni utakount. Ndio nasema ndakount yes, but unajua tano naweza angalia tu from a distance. 5 moja hakuna hapa. 67 mnaweza chomoa chomoa. Alafu unajua ile mtoto wewe ni mjinga tu unataka kuinua uchukue chapati ya katikati. Na ni same zote. Bado usharibu hesabu. Sasa mkoro wangu alikuwa na hesabu hizi chapo anaficha. Na akirudi anatukopa ameficha. Anatuga watu majirani tu. Upuzi tu. But Monty chapo 67. Jima manani alimshikele ni ya maji anagawa. Chapo 67 amgemaliza. Hata tufiche hizi vitu tuzikule. Lakini hiyo kitu ya kupeana chapati kwa majirani inakuwa strategy. So unge kula 11. Jizumbaki 67 divide by 6. Babake ana atakangi hivyo. So bado tu unge kula 10. Babako tuasema achukue moja ya mwenye nyumba. Babake achukue moja. Yuhadi mimi tukipanga mkate kwetu. Ile mkate pote ile full ilikuwa la slice 14. Mzae kwanza napakiwa zake 4 kando. Kabla tu mwanze kuhesabia. Hey, azim tukianza saizi hakuna watu kwa hii nyumba. Hii lakini kitu hikuwa. Mimi juzi nili notice. Wazazi wetu ni kama walikuwa wanalipisha lifestyle tuliwanyima. Unaget? Tuliwanyima nali lazimisha mtu kumwaga ndani. Think about it. Design yenye. Sisi ni watoto wako wewe mzee. Lakini mbona mzee mgani? Mbona umeena ati yako upakuliwe ndio weke supu? Hiyo yenyu different. Hata situmalize hiyo. Ngoja. Kidogo lakini kidogo. Lakini kidogo nyinyi mko na nesi. Lakini kidogo. Bas acha nitoke huko kitambo. Bas acha nisonge karibu na nyinyi. Nyinyi hamna food what? Ai sure. Sisi tunapiga excess. Sasa nyinyi okay, umeanza hizo. Hamna chai. Alikuwa lawe. 67 ni mingi. Alafu unajua washapa. 67 na yana kula tatu. Bado ni bro, ni wewe umeona sulu kunekewa kichwa. Sulu kunekewa supu peke yake wewe umeona. Sema basi, umeona kunekewa nini? Look, guys, don't be personal. Hey, bwana, sasa supu umeerudishwa swimming huko iko ono mbaya sardine. Sio hivyo Trevor. Hakuna. Lakini hiyo kitu fulani ya wazazi, asimisi kukunyima lifestyle yako. Design yenyewe hapa ni kwako sikatai, lakini mkate tuko nazo 14. Slice ni 14. Eh ndugu yangu tumekupatia slice ine. Hii hata bado hatujajifikiria sisi tuko wangapi hapa na nini venye tutagawana. Lakini jueni ni mzee mwenye nyumba. Au hesabu ile matako. Kuna kwa ile matako ya mkate alafu sasa ndo mkate zinaanza. Unajua mkate? Inakuongea juu na chini. Tanya naipenda. So hiyo tanya nashikanishwa na hizo zake nne. So zinabaki ngapi? 14 minus 4 10. 10. Kuna mamangu. Mamangu sasa ni mama ni mzazi atachukua. Inakuwa 14 hizo slices. Fuck. Unge hesabu mko na kula chapo? Chapo mostly. Mliko na chapo kwa mwezi mliko mnakula mara ngapi? Kama once hivi every month. Every fucking month. Kwani budaka alikuwa na kampuni ya ngano? Mkuranga alikuwa kwa zile chama fulani zile chama za mola. Oh, za food. Unga, okay. No wonder mnapika 72. Unga iko. But mbona 72? Mbona hiyo namba? Hiyo namba tu ya the one time tulipika ikafika hapo nika note. Lakini inakupata juu wanashanga hata ngoja suka nda. Mamangu alikuwa ngana busy ya kupika machapo za kukinda. Chapati ngapi mingi kwenyu? Kwetu. Hiyo siku count. Sisi za kuuza approximate. Aone sababu za kuuza. Siku ya sherehe ama ya normal? Normal. Kwani yenyu ilikuwa sherehe? Hapana, ya nyumba tu ya kukula tu. Ilikuwa kama 42 hivi. Mbona uamini? Mbona uamini? Hamwezi pika chapo 42. Mbona uamini? Mimi niambie tu mbona uamini. Jumulie kwa supu kwa umena. Chapati ndo mtafika 42. Check usijaji siku ya umena na siku ya chapo. Siku ya chapo. Check. Umena na ngano gani cheap? Saizi vitu zimepanda bei lakini umena saizi anapima kutoka 70. Unaona ni cheap? Na ngano ndo ngapi? Bibi ya Devi ni smart. Usimwonange hivyo. Sasa smart ana. Chapo 42 wapi? Alikuwa ngani mama? Mama zenyu ndo zilikuwa zile kio, glass unaona huko? Mama wangu ni creativity. Anajua ngadi zile za kuweka carrot, dania nini. Angetupikia kitu. Hata eke hoho bro. Kama ni light ni light. Ilikuwa ona, ilikuwa chapo fiti. Mbona unahurumia? Sasa kuna kula ngapi? Mimi sikulangi sana. Chapo moja iko ona.
Umekukula tu hivi kutokukia mdogo. Shinyanga hiyo hapo tete. Umepaka madafaka. Unajua umezaliwa huku hivi karibu madafaka, si madafaka. Nani anakulanga chapati moja? Ati chapati moja. Kwa nini kwa dole? Na mkatu na makende kwa kiti tunaongea na wazimu. Toka hapa. Bwana, nani anakulanga mwanaume mzima? Alafu atataka msichana wa mtu. Msichana unapenda mwanaume anakula chapati moja. Msana nataka mtame na akuredi. Na msana jamani maumbu. Hey, kukula si achievement. Kukula mwana kula chapati moja. Sasa urataka. Uya neza kuprote. Hey, uwezi kwenda. Kama hizi ni kwenda. Kwani chapati ni ngao. Namaza ni hey, nani. Fuck it. Hey, you're silent. Sindo nauliza. Sindo na kujibu. Bro, chapa moja. Uwezi pigana na ngano kidogo. Cheki. Na pigana na wezi. Awezi. As you can see guys. Ani watu walafi wanaongea. Wanadhani kukula ni quantity. Kukula ni quality. Sasa unaambia nani? Hii naambia watu wengi. Ama mbona sasa yako iko chini ya quality sasa? Yako ni undergrade bro. Yako hata si. Chapati moja mwanaume tu mzima. Hizo ni calories ngapi unakula? Bwana wewe hata chapati moja uwezi mbao bwana. Muagree basi. Na okay. Hiyo kitu ni kidogo sana bwana. Uwezi sema chapati moja uko. Jamani, nani anapenda? Chapati moja ni kidogo sana. Unajua wasichana siku hizi wameanza. Unajua kuna time mwanaume tulienanga vita. Wewe ukwenda. Namaza na chapo moja siongei na wewe. Unajua unge survive. Toki mi dogi bwana. Wewe uwezi. Hata wewe unajua Trevor. Unge survive na chapo moja kwa tumbo. Kwa vita? Eh. Ah ningekula. Unajua at least mimi nakula 4 ningengangana. Wewe chapo moja ungepigana nani? Ai kila mtu. Mimi ningekuwa spy. Anaongea ni spy gani hizo siku? Ai, siku za vita kulikuwa na maspy, hii macho vision nini ningepata kitu. Si judge. Wewe una judge. Shida yako unaangalia anga tu mentality. Kuna other features. A spy, we maliru. Ai. A big guy, little CEO. Inakwaga? Ya huyu. The fuck? Iki kibama kachapo moja. Inafanya nini? Ino jingakula chapo moja. Kitu kama maji tina uwezi shikilia tu. Eee, lala tema. Trevor Bethwe ni mtu mkubwa. Iki kitadijua. Ulaji mkwaza niliona. Niliona wana umeflani tu wamekuwa mana. Na glue. Na glue, au lileta glue. Si mkundu. Ai, wame... Wame kukongoe, Trevor. Pole. Okay, acha nisi. Tuambie pole pole. Sometime kwa mtu nani ya mafi tu. Abo, acha nisi. Ukisha sikenga mkundu, unaanza kuchangamuka. Ngoja. Kuna chakula hapa. Hii ni yangu. Ameone propa. Enyo mwani kwa mnakula chapo sebe chuchu. Wewe wale watu unanchafua roho kusema mafi. Eh bwana. Kwani imenuka? Sasa tunza TV. Eh ni kwa sema nini? Hakuna. Hakuna kitu ya kusema. Ngoja hata tuongee. Cheki wale kwa maana. Utandrulia. Hakuna kitu unasema bwana. Niko naambia hiyo kitu. Nimekumbuka basi. Niko hiyo kitu unajua Anas ni direct to rectum. Nilikwambia kitu yote kuna matako jamaa atakuwa mauski. Na explainia. Human analogy. Human? One out of 10 times. Unasema nonsense. Watu wamekuwa na mkuu. Utaniangusha moja. Utaniangusha. Hey, chapo 72 siko na nguvu. Eh. Hey. Unaza tu ninja. Hawa wase walikuwa mana. Watu. Wanaume. Sasa, hey, kwa naongelea nani? Ya msichana na mwanaume kwa mangi. Ushai kuama. Karibu. Karibu. Lakini kwa mangi. Kweli. Nilipata kahani. Utafungwa. Eh. Okay. Wamekwamana. Yasa wamekwamana sasa. Eh. Mwenye aliwaroga ni bibia mmoja. So wanaume wawili. So kama wewe. Oh me. Tulia ni exam ndaka muunderstand. You bring it home. You get? Eh. So. Home is kwa Huntington. Sasa wewe na Munti. Wewe umeoa hapa ndani. Huntington umeoa. Wapi hata. Check it. Mluya bada jajenga tao. So una jamaa una vla meoa hivi. Ala moja oa. Ah, bring it home. Bring it home. Bring it home. I'm home, bro. Okay. So, umse anaamua kucheat. Lakini this time, a cheat kucheat. Ana cheat na wewe kama his bitch. Look at you. Baby. Sasa anamunapanga penyu kutana huko Lutuli. Anakuchukua juu chidi yo munduku anakunyafi. Sasa msipa wake anajua. Ana notice. Ai hujamana ni anani. Akikuja kulonga anakuja matako. Anakuja hapa ananukadan. Eh. Akaenda kwa mganga.
Sasa siku moja hivyo tena Monty amehepa hivyo ati amekuita ita hapo ukule tako. We mjinga si umeenda. Nimelalisha tako. Umelipiwa kabu. Eh, mtu hata changing mind kutu kwa kabu unaongea na mtu wa kabu unataka kula tako. Na mwanaume, cheki, unajua mishi dangu. Hadi unashisha kio unapandisha. Unajua kuna vitu zingine. Kuna radio. Kuna vitu zingine nikifikirianga naona ni kama kuna watu wangi sawa. Juu ati uko, unajua uko kwa kabu ati una text na mwanaume unamwambia ati I'm niko on my way. Babe, I'm OTW. Sasa unaona vile text hivyo OTW na unajua? Ukafika huko Monty akaanza shughuli. Monty anachapa. Monty anachapa. Trevor anapokea. Monty anachapa. Trevor anapokea. Monty anachapa. Trevor anapokea. Monty akachapa chapa. Kumbe mganga ashafanya mambo. Niingie ni chape chape. Chape chape. Nisetie ni shande shande. Mganga wewe unafurahi sana. Huyu utachapa. So mshando ukakwama. Lali chapa sana ni kazi iliingia kwa colon. Large intestine. Okay, sijui ilienda wapi but ikakwama. Mganga alifanya mambo. Sasa unajua umekwama na umeshika mwanaume wako hapo mbele yako. Unajua wanaume wanakongana nywele kwa matako. Mnaweza jifanya but kuna nywele kwa matako. Akoona, kwa sawa. Akoona, unahitaji kupatia. Design yenye kitu yako inaweza simama ugeuze kwa mwanaume mwingine ni serious. Sasa usikii umati sasa iliwapata hapo wamekwamana. Bibi amekasirika na ni huko tu Mombasa bibi amekasirika hadi anafanya interview. Uko nyuma ya mwenzako tu umekuwa. Wamekadi wamefunikwa na shit hapo. Azinadi siku hizi waganga wameimprove designadi mashoga wanaweza kuamana. That is impressive. Impressive. Mimi naweza lipa tu akuamanishe tu wenye hata sawa cheat. Ambia na feel tu leo Friday kuna mtu ruaka na finywa tako. Finya hiyo tako ikwama. Ziba tako, ziba tako. Ziba tako. Na jini za tolewa aje una nyamba. Mnacheka ngo upuzi. Unafaa kuinsist. Lakini Trevor vini unexplain ingizi vitu za rasa na kushuku. Na kuanga tu a good storyteller. Hakuna. Acha ni kuambie, unajua mara mingi mtu wakiongeo ina relating either na past yake present ama kitu anataka kuwe in the future. Right. Yakuwe nakanga ni kama ndio present. Juu ikangi kitu umexperience kitambo, inakanga kitu ulipiga tu juzi juzi. Kama iye ndio itoke lazima unyambe. I have trauma. You've been through a lot. I was molested when I was Trevor keza ukeza dinyo tu matako vizuri unaweza tuambia. Ndio inawaambia. Vizuri. Si ndio ina. Vizuri Trevor tuambia. Ba vizuri unaambia nini? Unamwa nini? Unasema nini eh? Nani kamel? Vizuri situ. Vizuri. Ademo keza ni ba kama ntizo waambia. Mimi nawaambia. Hey fuck. I had trauma. Court rules employers cannot ban office relationships. Hey, by the way, hiyo kitu. Unasoma nini hivi? By the way, employers cannot ban. Kwani employers wanabaningi office relationships? Wewe kwanza ushaikuwa na msupa kwa office. Ndio maana uliza kwani watu uban? Juu mimi nilikuwa na msupa kwa office. Ashaikuwa mako naye. Anakuanga nao. Ajai kosa in short kwa office. Hapana, hapana. Hapana, hapana. I changed. Bwana, mimi Trevor nakujua you are so witty. Witty. Oh my days. Kwani kuna employer suban? Ujecheke mambo ikuhusu unaingilia nini mdosi? Actually hiyo kitu inakuanga ya kusetiana. Utapata tu makende fulani ametoka hapa ameenda ameambia bosi Trevor na Marian wana na huyo mzee anakuaga ameenda mara mingi na anakuaga melengo na Marian. Ni ukweli? As in wewe inakuanga from perspective ya weave. Wewe uko tu na weave. Anga tu ndio imejaa. Ju mbona sasa usitoa tu wili? Unajua hizo vitu wanapata naga time ya kwenda huko lunch. Unaona time yenye mnaiba mapenzi kwa ofisi. Hata nyinyi mnajua kazi lazima tupige kwanza. Hadi mnaambia nanga before muanze kufanya hii relationship yenu ya ofisi. Nakupata. Ju unajua ni risk hata nyinyi mnajua. Hata unajua ni risk so lazima ujipange. Nakupata. Na kama ni ya bosi na mtu wako chini hapa. Hiyo inanga pressure. Hiyo iko na pressure. Gani? Ndio mwenye ofisi bwana hata mambo mingi. Nani mwingine? Tunaanza kuangalia age. Ya, nani? Kama ni ya wazee, mzee na mdogo? Hapana. Shida yako iko? Ati hawa wazee wamekuwa kampuni 15 years. Ana intern. Hiyo sasa wafungwe. Nani afungwe? O mzee. Sasa kwa nini juu kama saizi ndio koti yake e ruling? Kulikuwa na mse alikuwa ameandwa na security agency tu fulani tu bigi tu ku Kenya. Huo mse alikuwa amehave an affair na kama intern hivi. So mse hadi koti imemrudisha 3.2 million kwa sababu walipata hii kesi bana. Hii kumbe hii ni mambo mengine bana. Nyinyi watu wazima
muli agree, mkafanya kitu mlifanya, kazi siliendelea, hiyo ni kitu ituhusu bana, hiyo ni kazi yenye. So as in short size, job hivyo wali specify junior employees. Lakini na intern hapana. Kama ni junior employee hapana, hiyo inafaa kuwa band. Unajua intern swingu ulipo na chai? Ukipata bosi ya mekupatia forma hapa na kuambia asubuhi unapata breakfast yako safi, unapiga order, lunch, dinner. Kama ni wewe na msemko same level ni saa. Unajua kama ni junior na senior maisha kuna manipulation mahali. Kuna mse anafanya juu ya kitu. Kweli. Ifai kuwa hivo. Uwezi tu acha HR kwa 68 ati anakatia intern. Kama toka campus KU juzi nika fresh. Alafu time yote hapa kwa hiyo ofisi kuna interns wenzake unyoneza fresh. Hey, kama intern to intern eh. Lakini yeah bro bossi job uko 60 father. Lakini kunangana na intern ako 21. Lakini for the longest time tuseme tu kweli. Eh kuna mabuda kwa hapo nje wazee wazee. Yaani before tu demo apate tu job lazima huyo jamaa itishe tu kitu ya kunyora. Hata ogopi. Basi kila mtu itisha kitu wana. Ni ukweli. Wesu nomba kazi. Ni ukweli Trevor. Umekuja nomba kazi. Ni ukweli Trevor. Mi nomba kitu ya kususu. Unaona wefi. Sahi tu. Hata umechange tu sahi Trevor. Umesema tu sahi mtu mzee na mtu mdogo jamani make sense. Hii wanongelea relationship. Easy relationship. Hapa Trevor. Ni contract agreement. Trevor. Eh. Trevor. Eh dini. Unafikiri kunyangala na macho ya mzazi nda change mind. Hii kitu fulani ya mtu mkubwa tu na ndevu tu za wae tu. Ati ndio msichana mpati. Ata internship. Lazima tu wakutole suruari tu sema kweli. Asa ntole nini? Ana shit. Una hata huruma ndugu yangu. Ni mtu mkubwa. Usidu hivo Trevor. Niki kushika naeza kupiga na nyundo. Usidu hivo lakini Trevor. Utaeza du hivo. Asiezi. Hati ukitaka kupia mse opportunity hata uangali merit za venya neza dui kitu ama venya ni mnomo kudui kitu na angalia tu venya hata kupia kitu ya kunyora. Matako. Tuneza consider basi tu allow na kutekea. Hata kucheka. Ndaka mbaya. Trevor kwangi mzuri. Tu allow matako peke yake. Trevor si fiti. Najua. But vitu zingine tunelewana. As in unse ndo wana build kari yake. Mse umekuwa hapa for the longest time. Kari yake hata siyarimu. Umekuwa kikula inshara. Kwa cheo. As in kwa hii farm mse, we ndiyo bossi. As in acha umtoia jijenge. Acha kudu hivo. Matiti bas. Trevor. Trevor unakumpu puzi sana. Joku tu hapa matako. Hii siku joku. Uja maa kipata hiyo pochi ni tezi achilia. Umu nipe tu nafasi tu. But uyu atawasumbua. But usipeane yo kitu ndo upewe kazi. Acha hizo. As already saa ushafanya kazi part 1. Tena part 2 nafanya tena the real thing. Inamaanisha wewe si wa kwanza so, kupeana hiyo kitu ndo kazi peanwe. Part 1 alafu usifanye part 2. Bana ukisha peana hizo part nyingine si huko kwingine unisamea hata kwani una huruma. Sasa uende tu home kae uende. Usha finya lakini tena nianze kazi. Azin safanya hata kazi bas. Tena Monday 8 AM ati niko job. Nimeweka tu mdomo. Kwa kitu ya kujia ya mama mzee, nimelamba, tena narudi kazi. Kitu wa kingi, maboya waja, akunanga. Hey, akunanga. Si kila mtu lakini. Hata ni kwa mikutu moja, boy chalu wana kuanga, life haikuangi fair na side ya boy chalu. Boy chalu ungangana deadly. Ningumu pati opportunity kaa hizo za kishenzi. Boy chalu unapigana tuna wenzako live. Hey. Design yenye mnaweza kwa auditions wachukue maboy child car shoe alafu sikiati wawili wanda kuchujwa ndo walete madame juu ya gender balance. Mse, kama hakufika level ya kila mtu hakufika. Lakini mtu anatolewa tu anatatu demfala tu atijua tuna balance gender. Nikasa sasa hapa kwa podcast letu kwa watatu. Tuletatu demana content ati tuna balance gender. Fuck it. Hakuna kitu. Maboy si ungangana. Lakini nakudige. Yuki wadi kitu assume chali mwenye anatoka asubuhi anenda interview. Na anafair. Na demo nyako kwa same situation. Alafu udema ngare tu vizuri, chalipia ngare vizuri. Wakiomba lift na atapata wakwanza. Udema atapata. Atuna, life inakuanga unfair sana boycha. Ndomana mi mdema hezi niambia shit. Mdema aneza kushow shit. Hakuna. Aneza. Aso wanakuanga na advantage na ndo wanashinanga wakilia. Ikuwa nyifi. We umejudge tu, lakini mina semangaje, kuna zile vitu zenye to accept tu, hizi vitu nazo siza machali ama hizi vitu siza mademo. To accept to your fact. As in kila mtu anafatu kuplay party yake kwa life. Mimi accept. Eh. No mano hizi ni show. Yo yako hii sipoa. Hii yako ni yako ni ignorance. Yako ni gani? Yangu ni let's live in a happy world. Acha nikuonyeshe vile boys tunakuanga so unfortunate. Okay. Nini? Si nimesema tu saa hii.
Chapati 75 zimejaa kwa tumbo hata kichwa. Nimekuambia wanaume tukuangi. Tukuangi. Ushasahau. I just taught it last week in class here. Eh, kwenda mwalimu. Open your notes, open your notes. Fungua penye uliandika. Ai mwalimu siulize ule kwanza. Huyu jamaa ananipigia na niko kazi. Sasa, shock as teacher walks out of dowry negotiation ceremony in Baringo County. Wasema maisha ni fair. Huyu jamaa alitoa 40,000 akaketa for food, tents, chairs and public address system, yani PA, ndio? Mhm. Umeshikilia 40,000. Mhm. He was also made to set aside 60,000 to pay his bride price. Okay. That the two families had agreed. So I got me 100K. You need 100. Good boy. 60 plus 40. Aha. Clap for you, bwana. Chapter. Su clap tu vizuri. Sasa mwenzako amepata clap tu na roho moja. Kwani mimi nafanya nini? Clap na nini? Roho moja. Kwani mimi nafanya nini ndugu yangu? Mbona unaweka shingo upande? Well done, well done. Keep it up, keep it up. Try again another day. A very good boy. A wonderful boy. An excellent boy. A smart, smart boy. A big headed boy. Hii shule gani bro? Hii shule inaitwa Secret Admire. Iko pale Kariobangi but walifunga ilikuwa bezi ya busa. Unajua pronunciation ya excellent. Tulikuwa tuna try tukipata chance tuna expect. Tukikosa tu. Sasa ujamaa alikwenda kulipa dawari huko Baringo County. Ashatoa 40k inashughulikia chakula, chairs na PS ndio. Akatoa 60 kama bride price. Na demo 60k eh ni mchip chinda simu. Wapi? Unajua hujasema mali ya demo yako. Oh, Baringo. Oh, hey. Oopsies. Hiyo hata wewe. Sasa hapo tuko 100k ndio? So far. Sasa ujamaa wangu since alikuwa shapea na mimba. Hey. Akaambiwa aje? Pena. VR 20,000. Ah, wewe ulikula maembe na chumvi, huku ngoja hivi. Huku ngoja hivi, eh, kuja hapa. 20,000. Akachapwa tena na 10K. Nga! Fine, alichelewa. Kuchelewa saa kufika kwa hiyo event. Sasa hata isi ya kuchelewa. Event ya metuwa 40,000, sijui na 60,000 na nini. Saitu kwa 120. Sasa akapua fine ya 10, atijua alipotea njia, akaingia kwa Bomarong. So toa 10,000. Una potea ujipu, munda kuwa mtu ujipu, hey, wa leta 10. Munda kuwa nani we, ato ujipu nani unawa. So kwa hii, commotion ya kupotea, so inamanisha alichelewa. Mm. So fine 5,000, juu wazee walichoka kumgoja. Yeah. Hey, uli, hey nini? Mwanaume mjinga huyu hata ajua anataka kuoa wapi? Hey, nini? Sasa tuko 135K. Mm. Aya, sasa unajua jamaa sasa hii ashatoa madu amechoka. Sasa time sasa wanangoja wasichana wakuje, tena wakaleta wasichana 12. Tena si ati ule wake. Mm-mm. Wakafunikwa 12. Nyiro rasho. Hiyo kitu hiyo bwana. Wakaekwa mbele yake. Wasichana ngapi? Wakila 12 bwana mimi nimefunua mimi msiniambie bwana. Sasa si huyo boy wako si alifanya hivyo, alifunua the wrong one. Mtumie ta huyo wa Monireko waka Onira. Oh, nina maanisha ndio hiyo ngoma. Akamonira? The wrong one. Kumonira the wrong one. Akapoa fine 15k. Ujui bibi yako? Wewe fuck it. Jinga. Kwanza umekula hadi ukatoa ndani mtu. Bado ukumbuki nani? 15,000. Wewe lipa bwana. 15,000 fine. Atuli leta bwana. Hey, wewe fuck it. Nakupea mzee. Sasa masaa ikafika sasa mambo ya masaa vitu kuchemka. Sasa tuko kwa 135 140k ndio. Mm. Ma elders wakasimama wakasema okay tumegather hapa sisi wote. Na tungependa tunaomba nusu milioni. Nikisema yani, nusu milioni inakaa mingi, si ndio? Mm. Acha niseme 500,000. Bado ni mingi. Yaani ya niulize ya nini? Ya nini? Ya nini? Umtoto haki. Tumemlea. Mm-hmm. Tumemsomesha. Ya matako zeni. Na ilikuwa kazi ngumu sana. 500,000. Hii ni ya school fees na upkeep ya umtoto. Umsichana ndia kuja mema titu umtake. Tumefanya rande hapa. Tumefanya nini? Tumekopa. Nimepigana na CDF. Nimeuza shamba. Ile mtoni yote ilikuwa yangu. Nimeuza. Sasa hapa hivi time yote kitubochila ana gain new dem. Hakuna kitu dem anakamu nayo. Ati ni matiti tu na kitu ya kususu. Inetonga senye. Fucking. Alafu hii time yote ujamaa na pichuwe hizi vitu zote. Tena unajua Mark U. Hapa ndo sawa sungu wanzemanga Mark U. Leo ni kono. Sasa Mark U. Hey, tingiza. Hey, zindio? Hey, ukwa strong. Ukwa strong. Kuna watu wame. Mimu nini? Wewe unatisha unakaa tembo. Ah? Unajua huyu jamaa afutasha akicha toi de yote tena wakienda kuishi pamoja bado nienda ana provide. Mm. Sasa sasa udema atakuwa na buying food ati sasa. Huyu jamaa wangu aliomba tu ruhusa after alisikia afa milioni inaitishwa tujua upkeep na school fees akaomba ruhusa kidogo chose kwa wapi alafu unajua wako Baringo. Mm. Yes kwa choi kwa nyumba. Mm-mm.
Okay, mina assume tu. Ushaenda Baringo? Sijaenda Baringo, lakini stories za Baringo nimesikia mingi. Chozi kwa nyumba? Mm-mm, unakunia huko kwa mti. Fayo kufleli na kukunia huko kwa mti. Akaenda kiendaga. Aliomba ruhusa kidogo kidogo kidogo. Latrini kwa wapi? Naomba nijitoe kidogo. Akaambiwa kwa mti. Asa alitoka hivi kidogo, naomba njitoe kidogo. Kutoka hapa hivyo. Ai, walisikia kwa mata na Nairobi. Lakini hata mimi ningeenda. Hiyo ni upuzi. Oh, chal tunasafa. Sana. Usiki hizo dozo zote za nini? Bado udema akikuja kwako, wewe una provide utabai, utalipa rent, utambai nguo. Yaani azinwe uko tu. Wewe kazi yako ni wewe ni madem. Eh, usiki ukitaka kujua kitu ni serious huko mtaani kwetu, nishaicheki dem fulani alizushiwa na mamake hadi wakaita shoshu yake na anko zake wakamwa mongeleshe juu anapendana na mseana shit. Hadi wanamwambia huo jamaa nduthi tusikupate na yeye tena. Hadi maanko zake wanatafuta jamaa anamwambia achana na msichana wetu, wewe una kitu, wewe unataka kumharibia maisha. Feel, ukianza ku advise mtoi wenyu mdem asitake wanaume wana asipende wanaume wana do. Inafai kwe kama yeye pia ni mdem ako on. Unajipata? Unanipata? Anajiweza, anadua own shit, akona do yake, unanipata? So wewe wewe usi settle for less. Wewe usi wewe kwa dina do yako una maintain, wewe usiende for less. Ushajipanga. Lakini hakuna vile utaniambia tu mtu mwenye ana shit ndiye amema campus pia alifail. Unakuja kuniambia ati usikubali mwanaume ana do. Sasa mzazi wewe unataka sasa wewe umaskini au wewe nani? Si mzazi anataka anakutumia wewe kama survival plan. Wewe nani? Wewe kama mzazi anakutumia wewe kama retirement benefit. Wewe ndio sasa unafaa kumtoa kwa nguri. Washapiga hesabu ya mahari. Eh, wewe sasa mahari na huo chali lazima kuwe na dondo uko unatuma kitu mtaani. So mtoto dem ni savings. Eh. Ndio tuma try kusema. Eh, inafaa kuwa return on investment. Umekulipia school fees, ndio maana huyo jamaa anadaiwa 500k yake ya kulipiwa. Hiyo pesa yetu inafaa kurudi. Mbona unadaiwa chali ndio ya kulipia huyo mtoto wenyu school fees? Kwani mlimzaa nani amsomeshe? Okay, tumependa swali. Sisi kama familia kila msichana na tungependa kukuambia jamba moja kijana. Unauliza wazee maswali, fine. Wewe unauliza wazee maswali? Sitataka kujua mzee. 10,000. Unaongea kufanya huyu ni msichana atariopokea msichana wetu, atakuwa na mtusi. Hii leta life ni unfair sana for boy child. Unfair. Uliniambia ule bali peleka wengine pia. Boy child wengine pia ni kuteseka tu. Jamaa ameenda sijui kulipa hadi dawari, alafu tena anaambiwa bibi yake mwenye wife to be sijui alikuwa na dinywanga threesome ama alikuwa anafanya nini tena. Hiyo date achana kupatie tu pole pole unipate Trevor. Sasa ni bring it home ama ni take it away? Take it away. Bring it home. Okay. Ni bring it home. Yeah. So Trevor, kuna msichana mmekuwa mkidate na yeye for the past 4 years. Kwani mengi nipunguzie? Sipunguzi. Sema bring it home. Kani for to me amount. Ulijikaza, nilikuona huko. Trevor nilikuona kwa relationship ya 3 years. Unaweza fika 4. Fuck off, ilikuwa 2 years. Kwa ilikuwa 3. Hii 1 year ukupata. Nyamaza, mnini? Mbaba. Hii 1 year ulikuwa kipofu, huko unaona hata mdai kisonga. Alikuwa nipikia hiyo 1 year. Sindio maana ukuona, ulikaunti hizi mbili. Singeona, hey, lakini pale ulipendwa. Ndugu yangu najifanya bad, pale ulipendwa. Yani, rudi kwa story yako hata na ukwangu. Umbwa unateseka. So umekuwa na UDM kwa relationship for the past 4 years. Serious. Ile yenye mpaka sasa mmefika. Leo ni siku ya Rora Show. So hii siku ya Rora Show, kuna beshte wako anaitwa Monty. Ametoka majuu, haja kuanga around. Hey, majuu bana. So we ungegeuza. Hey, nini, si tume bring it back home. Wewe piga story yako bana, hata na hii ngombe. Nimetoka majuu. Uja mata majuti ya story sezi enda. Hey, fuck. Wewe piga story yako. Mta sikuambia vyo unapiga story yako. But mina kuget. Story ni yako. Najua una passport but na kuget. Hata nene ya story basi ndio. Hata ya story enda. Sindio. Hata ya nijamani heta. Hey, manze. Hey. Ni poa ku dream. Kweli, fuck. Dream ni free. Fuck. Imagine. Explore. Hey, okay, kutoka Uganda. Maju. Na suli sema Uganda ni abroad. Yo ni kitambo. Sasa hii nimechange. Toa jamaa Uganda. Umetoka Uganda? Mtu ametoka Maju. Anakaa Miss Square Rora Show mko hapo wewe na mpoa wako. Mpoa wako sasa hapo Joy.
ametulia hapo wewe na yeye. Hey, boy wako anakaa hapo kwanza anagotea Joy anauliza Joy, do you remember me? Joy nigga. Eh? Nigga tena ni dem. I remember her. See, she was a nigga. See, John Joy. Okay. Joy. Do you remember me? Bitch. Joy analia na. Joy si niko naye huko analiaje na. Si anasema kumbuki huyu. So alisema hapana. Hapana. Simjui. But wewe unakumbuka. Ah, my G, my boy. What's up, broski? What's up, G? Ani boy wangu ameenda majua amekaa for long, so ndio amerudi. Mimi naenda rura. Bado niko na do na wewe hauna. Eh, okay. Cheki, ni poa kuimagine lakini usikue mjinga kwa imagination. Free bwana. Cheki dia free na wewe unaanza kuota utakojoa amka. Sawa basi, niko na do kidogo basi. Enough. Niko na do enough. Naweza survive. Eh. Hii kitu mme create for the past 4 years. Sasa hii siku usiku. Hii yana demu yake si mimi na mimi. Sasa kwa majuu yamerudi sasa. Sasa Rasho jamaa amekugotea, hey, ni fiti manze, congratulations manze, iko on. Sasa hii siku jioni sasa boy wako anakutumia sasa huyu sasa. Anakutumia hapo receipt sasa. Sir, brother, you slip. Ameandika hadi kwa PDF na hadi yako na links. Anakuambia kwanza unajua Joy got something for you. 2016 tulikuwa na yako threesome mengine fire. Pale nini? Threesome na kuanga Great Wall. Tulichapa threesome mengine. Oh, imeni Great Wall at River. Okay. Tulichapa threesome mengine noma sana na Joy. Usijua anachapanga nini. Ni kukulana tu bwana. Kuna experience mingi. Yaani Nairobi unazunguka. Si Nairobi. Wewe umetoka majuu, tulia. Usiingilie mambo ya Nairobi. Why, brother? Ansena Monty anatuma hapo chini hadi anakuonyesha links za unsupa wako kitambo. Manze alikuwa na recording na ring light, manze kitambo hapo alikuwa anapiga mavida vida hapo. Na hii ni time tumeenda kulipa dawa. Hii ni time unalipa dawa. Niko na ngombe zangu hapo kani 60. Ushapeana bwana. Hii ni ile unajua ile na kwani wameweka chini ya kitanda before the wedding. Sasa sasa ni ile hadi before the wedding. Hadi ile kufunikana mshachaguana kila kitu, sasa tunangoja tu harusi. Hadi pete amepiga ile ya proposal. Fuck, na alikuwa kwa threesome na moni. Threesome na misi mbaya. Ndo receipt zaza zinaingia sasa, zinachapo. Jamaa meanda PDF yake clean hapo. Hey, buwana remo nyachwe redala. Mtu atakufa hapa. Mtu ataumia kwa iboma. Nilikuwa na sharpen ni kisu yako. Say, iko on. Kitu sharp. Midogi. Okay. Alikuwa napiga threesome. Akona hadi sex tape yake alikuwa anapiga. Sex tape. Hadi alikuwa kuna time alikuwa na date na baba ya mtu tu mahali tu alikuwa na chat. Hadi wa baba. Hadi wa baba. Na history mimi sikuwa najua for 4 years. History unajua for the past 4 years. Ode majaniambia. Aja kuambia for shit. Juu for the easy. Na huyu pia hajaniambia. For the past 4 years. Ode ode amekuwa ni majuu hata hawezi talk. Bro. Easy on me, bro. Got no time for this. For the past 4 years, Ode mama kwa faithful sana. Joy aja cheat, aja hizo vitu zote ziko azinalitupa huko nyuma, kumbuki tena. That's her past. Bygones be bygones. Bygones. Sasa sasa hii Montes amekaa amekuchapia hii story. Sasa huyu Joy kwa hii story ni best yango fulani. Sasa alikuwa ananiuliza, "Eh, wanaume pia mnakuangana na mdomo hivyo?" Eh, bwana yule mama ana mdomo. Sasa alikuwa ananiambia sasa sasa hiyo chalia shiki simu zake, hataki story zake. Afanye nini? Harudi ya shoot sex tape, the fuck? Najua. I'm down with her, brev. Got a new style in the coming. Asa hii tusha change story. Sasa si. Imerudi kwa Joy. Sabas. Nisiyo. Hey, ulikuwa on. Hata kuimagine una take serious. Sabas. Achane na Joy. Achane na Joy. Kuna hiyo siku uja mana niambeo jioni. Silabda kesho tunangoja kitu big. Hiyo time na amuka tu penyo jame. Nisho kwanza hui na amuka naeka shoka kwa kichwa. Naenda pole pole. Bro, umeka nyo siri 4 years. Unaua US citizen. Unaua? US citizen. Njewe si yo kitu. Kwa nini? Vinyata unasema. Yo, US citizen. Yo, US citizen. Merectify. Raila. Ikirudifiti unakua. Kwanza, kawa ni beshte angu. Uwezi kana yu siri for 4 years, bro. 4 years ni a lot. Mta, asha maiza high school. Amemba huko KU. Eh. Unanipata. Nashaza kubinyana huko sabina Joy. 4 years ni mingi. So kabla shangu na fakulinsho. Jukani dem nishamwa kuoa inamaanisha huyu jamaa juu ni boy wangu na kwa majuu. Hadi namtumia ngama picha. Nilipata kitu. Bwana anasema, "Oh, can I see, bro? You got a thing?" Mimi namtumia thing viwa. Si mimi naona thing yako make a filter, siko najua ni hiyo. So ukiona hivyo inafunanisha. Na ule mama na familia inafakaa rifi yangu unawe. Ile ni done. Huyu ndo umeamua? Ude acha nikwambie tu kweli.
mimi tumekuwa na yeye pale Great Wall, tumefinyana na mamosquito huko na Juja, alafu siku nyingine tukakutana mtaenda kudinyana na Juju umechizi after Great Wall na Juju unatokaje Great Wall na Juja hadi wewe hiyo distance yote umepita nyumba ngapi mingi si utulia hata kwa Langata Barracks sasa nikachukua Kilimani hapo tukapa che shoot hadi next step na wazungu fulani unaona na kushow yote so wewe uamue kaunda akakuendelea kumoa endelea kama uendelee amo lakini ukanayo 4 years wewe si best yangu Trevor unafaa kukumada number 2 eh Trevor na kifo naenda penye ngombe ziliwekwa zilikuwa ngapi tuassume tumekaa ngombe 42 ama 72 kwa chapati za kinama jana hizo si ngombe hizo ni chapati zetu ni 42 sawa ngombe 42 ndio utakasiri hizo ngombe na chuna Cyprus refu size ya mkono na anashika njia ngombe najua nga nyumbani zitarudi hata kaa ni Busia hata kaa tumetupeleka mahali huko Taita kwa lami tu mpaka Busia ode mimi pia sitaki kusikia stories zake tena mbona hajaini show Trevor acha nikwambie kitu moja ati alichange unajua hadi machali hujifanya sana hata wewe Trevor unajua past yako si eti ni clean hivyo sana Trevor umefanya umalaya mingi sana umekuwa kwa ndoa nyingi sana. Yaani uchi yako watu wameona ni wengi sana, sana. Kuliko wenye watu wamekuzaa. Moyo wangu utakuwa vya kwa US, mari yake ni atoki, atoki. Taliwa siku. Azidi wewe past yako pia si fiti. Ni venye tu past yako hakuna msema bring to light na get. Si past yangu. Shidangu ni saying it. As in, Trevor, easy 4 years, Udem amekuwa faithful, amekushow, as in, manze mi niko hapa for you. As in, mi nakusupport, mi ndo mse wako. Hawezi kuna kuja hapa saidi uja ama anasema mafi, unataka kuwacha mama. Acha nrudi kwako. Ona juu kwa ndoa utansaidia hapa. Kweli. Kuna zile time enye kome chila msupa mtani. Kuna zile time unajipatanga tu manza stories za your past. Si ati ni mlikuwa mmeamua mtakongi. Ina kamingi tu, si ndio? Unataka kuniambia for 4 years tujai kwa na hii moment. Bro. Is in una oh, umsa anaongea hivi tujai kwa na naelewi. Hautani get. So is a bit so tunataka kusema ni mtu akiwa kwa relationship kuna but for real hata ni get. Is a bit si ati mtu upanga. Mnaanzaga tu kujipata. Conversations are past. Mbona tujai have? Na hiyo time tuna have mimi nikisema zangu, mbona hujai ni show hizi vitu jamani ambia leo. Umengoja 4 years. Nimeweka effort. Unaweza saini kikutumu niletee ngombe moja unaweza leta? Siwezi tena. Nimeleta fucking 42. Hey. Mm. Hey. You 42. Love me baby, you love me. Ngombe moja yenye ijamachua vizuri ni kaa 8K. Hey. Yenye inakimbizwa kimina na inilonga kukimbiza. 8K. Hiyo sasa ni ile haina afya. Hapa kuna ngombe 42. 42. Tu assume tumechukua hizo hazina afya za 8. 42 times 8. 42 times 8. Munti hesabu ya haraka umetoka US. Amina. US. US na umetoka. Basi kufanya accounting. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Oh, fuck. Ni do mingi sana dan. Utapata labda nimekopa, nimomba mabeshte, unanipata? Alafu ndo ita miyoto umekana kitu 4 years. Si fair. Trevor, uneza let go true love juu ya stories za ujama. Hizo ni feelings. Trevor. Love ni feeling. Inezaisha tuka emotion. True love, mta njoka ni true love after 3 years mark ya ujama. So na ye ilifika 3 years I cannot is fuck. Acha kutoke. So, hizi ni 4. Hizi ni mekwambia ni 4. Ulikuwa nasema mimi? Okay, na hapa ameka 3 years. Oja mali ka 3. Nilikwambia hii 1 year, akumbuka. Akumbuka kitu. Sasa naona alikuwa amezafura matiti imejaa. Ushaisikia ile kitu umezama katika mapenzi. Katika mapenzi. Hiyo hata uonangi unaambia ngo huyo jamaa anakuanga hivi. Hata kitovu yake tuko tunaona. Shafu ni kana manyama. Kichwa haijaipona imefura. Umsana anafaa pay project na Gava ya ku uplift youth kwanza kama juu project unaona venye ime bear fruits na cheki kon but you are better now mm.
But huyo dem bana hajafanya fiti. Huyo dem na huyo boy. Si huyo boy sasa si mimi, si mata imagination sasa. Huyo tumesema huyo boy shoka. Huyo dem shoka. Bro, hata nikwambie tu saa hii hapa kila mtu akisikia. Ukiwai kana siri more than one year na unajua kunihusu mimi, ndakumada. Never don't do that. Usiye uwezi acha niende na mdem unajua wako na vitu za upuzi na unisho. Hiyo ni madarao. Toka hapa. Okay. Kapo. Safi. Mpei na murumi. Fucking. Fuck you. Na utakula tu nayo bado. Haina mambo. Eh, itakuwa. Iko iko sawa hii. But na get no wonder vitu zinafazi kwe. Hizo vitu vinye vitu kwa chwani chwani. Ni kitu nakuwa underrated sana. Juu kama ncheki madam sana yako analamika pale kwa app X. Mm. Anasema it's not a vacation kama partner wako amekwambia ulipe half na ulipe half. Hiyo mseme tu mmepanga tu road trip tu yenu. But madam mwingine akuja akamwambia maybe kwako iko hivyo but in the real sense kama partner wangu amelipa half mimi nilipa half. Yeah, yako on mimi niko on anani feel na mfeel. Mm-hmm. Kama hii kitu tumepanga pamoja azina kuna ngori tukipanga sisi wote. Na iwai. Sijui mbona ina kaga so normal. Tuseme ukipanga kitu kama hiyo vacation, tuseme for example. Inakatu yani dima fai kulipa tu. Yeah, anafatua ishie, apige hivo, shughuli yake, aende. But of which simba, ka umeamua, sindio? Mm. But sasa ifai kukua, ati vitu zinafaa kukua hivo. Sasa hizi wanasemaga vitu zime change. Wanalianga, unaona kama sasa wewe venye umeliate ni unaweza prefer rather kufanya hiyo 50-50. So hiyo watasema that's a poor man's mindset. Ati wewe una do ndo maana unaweza prefer kugochwa ni chwani na mdem. So wanasema as a man unafaa kuwa able ku provide fully. Kama unataka ku take care of that woman then unasema unapenda, unafaa kukuwa able kulipia the whole vacation. Ndio onyeshe eti wewe uko ready to protect, provide hizo pieces zote hizo. Ukisikia as a man juu ushawashwa. statement yote inaanza na zamani. Okay, jua hiyo ulishapigwa chobo mapema wanangoja huko. Kuna kitu nataka kuniambia upuuzi. Mimi as long as wanapiga ni equality then kufai kwa na zamani. Tuingie tu chwani chwani. Mshaamua chwani chwani. Tuingie tu. Ni hivyo tu. Usilete my excuses. Usijaribu hapa ndani. Utaumia. Vitu ataumia. Hiyo ni upuuzi. Mapenzi ni serious. What? Usianze kufeel ati kuna kitu extra tena. Squeeze ni biz. Squeeze hata watu watakaanga hizo stories za marriage. Watu wamefika mahali wamechoka. Niko na friends wangu. Watu wamegeuza biashara. Squeeze mandoa ni kupeana tu pressure. Niliona research flani. Wale sijui walienda Dubai sisi. Ni nini? Kwani tunapendana na wale? Niliona research flani ilikuwa inasema by 2024 almost 70% ya women wako na backup plan tema kwa relationship. Either kuna ex-boyfriend yake ama friend yake ni backup plan. In case mwachane yako tu game bad. Na mafalo backup who simp. The fuck? Did. No wonder ni mabackup. Did. Ushai kuwa, ukona experience? Zi. Okay. Ushai kuwa? Yeah. Juu, kuna wenye uwe sema kawa, you've been there lazima, before. Lazima, unajua, we ni ule player flani ya ukwangi first 11. Mm. So lazima usho coach. Mm. Ushai in training. I'm ready for first 11. First 11. But unajua coach na andaka Haaland ayanzi. True. Haaland na mabao mingi. Akisa we daily tizi unafunga, lakini bado tu Haaland anaanza. So lazima usim. Na weke effort. Nao ndo kwanza uharibu sasa. Unapata birthday yake watu umeweka hapo, effort unampeleka labda Diani. Mm. Motherfucker anamtumia flight ticket ya kuenda Barbados. The fuck bro? MC. Yes, kuna competition na Diani bro. Usidu hivo. Huki ya Malindi. Usidu hivo. Mbona Barbados? As in, hii game tuende tu pole pole. Acha kudu hivo. Yo ni cover yako. Umanza game tu nil. Alamu hema shato red card. Tumetu facilities uko nazo. Kama yako na kufikisha Mombasa nsaa. Mi unana neza mfikisha. Usijam. Lakini kuna kadi zingine wasewa na throw yengi na fail. Ni kama sengine wanaume wame lose what? Nimesema nini? Naibu tu wanaume wana lose. Mungiaka kibogoe. Wanaume wana lose what? Wana lose what? Juu kuna teme nye unangalianga. Anye ukiangalia UDM si what you lifestyle nye uja maana mpatia.
As in mwanaume anafaa kuwa better, anafaa kuwa na msemi mwingine better. Mina, si mina, worth hii Kenya ana. Mina believing ina, in the story of worth design yenyewe. Breathe out your asira. Kama madem, kuna madem wengi na kuangana namba zao ama naonanga Instagram, ni watu najua. Hmm. Si wase wathio life wana insist wanafaa. Wanipata. Hmm. Lakini kuna mafala wanaopea tu. Eh. So si wanaume ndo wabaya. Eh. Ndo tunaharibu. Usipe msee value ya Barbados, msee mwenye hata afai kutoka nje ya Kasarani. Shida yangu inakuanga venye. Na watu ni kitu unaona tu. Eh. Dema kuna watu unaona. Hata afai kukushow. Anakari herself najua wewe eh. You're worth it. Where you're worth the most standard uta hata wewe mwenyewe utajua before hata kushinda. Wewe unafaa wewe unafaa kupelekwa Malaysia, wewe unafaa. Wewe ni wa Malaysia. Singapore juu party yake ya mdem ya kuplay, ana iplay. Mwingine huyu nako tu njaa. Niliona reel fulani, buda fulani alikuwa anambia mtoi wake, usikubali your girlfriend kuwa your daughter. Akuwe girlfriend. Hmm. Ba ikuwa girlfriend unaona kaizo kuna matrip yani ni sawa. Hmm. Ni good for girlfriend ni sawa. Lakini kuna duties zingine sasa ni daughter. Wewe sasa umekuwa mtoto wangu. Azini wewe uwezi fanya kitu kaa siko. Okay. Designer hadi inafikanga pui unasikia ati mtu amelipia mdem shule. Hey. The fuck? Kwani alizaliwa aje? Alitoka tu binguni akarushwa Mungu akekalawama somesha huyo. Lakini anaanza kukupata. Sasa imeanza kufika hizo part zenye hadi kuna zile vitu zenye. Ka for example, kama mimi na wewe tuko in a serious relationship, si ndio? Mimi na yeye. Oh. Eh, unasema hivyo. Usiniangalie kwa macho kiuza swali kama hizo. Zako ziko all over bro. But venye unaziangalia intentions. No, unaniona. Unajua eyes talk. Yako. Uona niangalia. Uona. Uona niangalia ni kama eh matag. Unaniangalia kama you need something from me. Anyway. Calm down. Nilikuwa nasema nini? Kuhusu worth. Kuhusu worth. Wewe kama mdem, kama worth yako iko juu, hata tutagombana na wewe, tutakupatia hiyo kitu unataka. Lakini kama worth yako haiko hivyo, unajua kuna mdem mwenye standard yake already na hata ushapata profile yake tu inasema tu venye lifestyle yake imekuwa. Na by worth, simple example. Unataka I like a man who gets me flowers every weekend. Ni sawa? Flowers utapata. But unaweza jibaia mwenyewe tu bila man. Eh. In the example too easiest ya worth, unanipata? Eh. Kama unaweza jibaia mwenyewe every weekend, hizo ze unataka za 15, 20, 40,000 hizo flowers, then wewe una deserve flowers. Unanipata? Mm. I need a man who can take me to Diani during holidays. Unaweza jipeleka Diani holiday solo peke yako tu na do yako. Hey. Kama unaweza then una deserve hey. Na kupeleka Singapore more than Diani hey, kama unaweza jipeleka Diani wewe una mwenyewe una deserve hata Dubai ni more than wewe unafaa kupelekwa mali kama lakini ati wewe uwezi hata fika tutao eh hey. Lakini unataka man who can take me hey. To Singapore kwa nini msee una fair ya kwenda town relationship bana eh hey. Umekaa hapo unamka asubuhi unamka saa 6 ulilala late juu ya kuona movie juu hakuna tunadu eh hey. Umamka saa 6 mchana ndo unataka kushuka uvee t-shirt bila bra, uchape chape matiti kwa ploti, ukisumbua, ukisumbua kiateka, uende smocha, urudi tena movie. Yeah. Ujaoga hata. Ando wasana kumbe nime notice, wuhu heartbreakiwa na wanalia vibaya. Juu sasa we kazi yako yote during the day, nyumbani, ni mapenzi. We kazi yako ni kutext tu, babe uko saa, babe unakuja sangapi, babe tunadu nini, tunakula nini, babe tunafanya nini, as in bro, rada. Mdemu gani alikufanya hivi? Ajandu hivi kuna buwe wangu fulani na juu. Ulitoa hapo. Juu. Unaona kama mspa wangu wewe. By the way, unaona kama uko na shughuli ya kudu. Unaona wewe juu unakuanga busy. Kuna maswali zingine mtu akikuuliza, unashindwa unasema nini? Juu uko busy. Juu mimi siwezi kwa IT, niko mali Mandera manze mimi ni soja napigana. Alafu unaniza babe leo nikule. Eh. Nakumbuka unaona kaa yenyewe mimi nikalawama ya 3 years. Nilikaa hapo sana juu alikuwa worth it. Unanipata? Nizile siku zingine, yes, mi nafaa kupelekana dates, sini mspangu. Lakini kuna siku zingine ya naamua tu. Mm. Sama leo ni mi nakupeleka date. Unaelewa? Enda na nispoil huko, mbaka tunarudi yo, we call it a day. As in wewe, hata tu wewe yourself uwezi jipeleka date, lakini you want a man who can take you out to Singapore. Unawazimu, webu siketu kutunasema. Unajua Singapore kwa wapi? Unaposa di Dubai is calling, eee. Never settle for less. Never Trevor, settle for less. Wana kuangana coach noma noma. Uwezi hata jitoa ujipeleke tu Mombasa. Wana kuangana coach noma noma. A man who wants to do it, he will do it. Yes, ni sawa.
That man will do it. Atukatai. But wewe, oh man, kama ayuko. Wewe unaeza. Babe, you are more than that. Babe, you are better. Itabidi uend. Babe, let no man tell you you are not what you let think no you are. Let no man tell you nothing. But then kuna try kusema, madame said sit kona shida na nyika. Itafuna shida. But taka tu kama you are worth it. Na tumepatiana simple examples are worth it. Kama uko worth it hatuna shida. Value yako inafai ikue respected venye iko. Kama uko worth it si hatuna shida. We una deserve. Baby girl. Lakini usisumbue hapa boy child. Unajua we hata we mwenyewe hauna shit. Ati I want a man who can pay my rent. Sasa hiyo nimekuwa baba yako. Yes, jakuwa your man. Sasa mimi ni dad na inafaa uende oshe vyombo toka hapa. Toka.